Lucy Kimei. Yes. Mambo vipi? Safi kabisa. Nasikia unafanya fujo sana mjini hapa. Unaandaa sui nini? Hebu tuelezee kidogo. Tunaandaa kitu kinaitwa Dar es Salaam Fashion Festival. Ni kitu kilichofanyika mara ya kwanza Tanzania. Tunaweza kusema tuko proud na hichi kitu kwa sababu ni kitu ambacho tumekifikiria kutokana na mawazo yetu ya kibiashara kama wanawake, na mainly kufocus wanawake. Kwa nini wanawake? Kwa sababu ni fashion. Mwanamke yoyote yule wa hali ya chini, hali ya juu, middle class, wote wanafikiria fashion. Na the daily activities zina revolve kwenye fashion. Kwa hiyo tukadhani kwa nini tusiwape kitu kama hichi, kitu ambacho kitawawezesha kuenjoy ile pride yao ambayo ni fashion. Na ndio maana ya Dar es Salaam Fashion Festival. This is like ni sehemu ambayo kwenye grounds moja utakuta vitu vyote vinavyohusiana na fashion, art, craft, nguo, mapambo, vitu vya nywele, vitu vya uso, kitu chochote kile ambacho unaweza ukakifikiria kwenye mzunguko wa fashion, basi kitakuwepo kwenye hiyo siku. Siku zenyewe zitakuwa tarehe 25 na tarehe 26 mwezi wa 6. Pale Kenyatta Drive, The Green, ambako panatokea The Go Trace. Mara nyingi ndio tumeona kitu kinatokea. Kwa nini mtu anaweza kauliza tumetumia masaki au kwenye grounds? Tumedhani kwamba hatutumii sehemu zetu ambazo ziko za uwazi vizuri. Kwa kuanzia ile sehemu, kwa sababu inajulikana tayari na sehemu ambayo imeshatumika, ndio maana tuka refer na The Green. So that's the festival itself. Itachukua siku ngapi ama ya muda gani? Itachukua siku mbili, lakini Dar es Salaam Fashion Festival kama kampuni imeandaa events tofauti tofauti katika wiki moja. Events zenyewe zinaanza tarehe 19 mwezi wa 6, kuna nyingine tarehe 23 mwezi wa 6. Mwezi huu. Yes, mwezi huu. Na hizo main siku ambazo nataka kila Mtanzania na kila mmoja wetu wa participate ni tarehe 25 na tarehe 26, ambazo hizo siku ni siku za mauzo, siku za kupata vitu kwa bei nafuu, siku za kupata the best of the top quality in town katika ground moja. Kama wewe unajaribu kufika Mariedo, pale unaweza kukuta Mariedo. Kama unaweza kufika Michael's Fashion, pale utaikuta Michael's Fashion. Kama unataka vitu vya Mr. Price, vyote utavikuta viko pale kwenye ground moja. Kwa hiyo ukitoka siku hiyo, unatoka na watoto wako, mume wako, mnakuja mnapata drinks, mnapata barbecue, mnapata muziki live, you know, things like that. Kwa hiyo hizo ndio siku muhimu kwetu. Katika zile siku nyingine ambazo nimesema tunaandaa katika wiki, kuna business summit kwa ajili ya wanawake. Sisi kuna vitu vyetu vitatu tunavyosimamia. Tunasema network, learn and sell. Hiyo ndio kampuni yetu inasimamia vitu hivyo vitatu. Kwa hiyo network, tutawafanyisha wanawake kupata network, the right network for their business. Learn, tukasoma tukajifunza kati yetu wenyewe. Kuna wale ambao wamefanya biashara ndani ya miaka 10 ndani ya industry, kuna wengine ndio wameanza, wengine wanafikiria lakini hawajui jinsi gani ya kuweza kufanya. Na sell ndio goal ya kila mtu wetu. Kila mmoja wetu at the end of the day you wanna sell whatever it is, picha, ziki, fashion, unataka kuuza. Sasa sisi tunajaribu kutengeneza platform ambayo itakuwezesha kuuza. Utaweza kusoma na utaweza kupata the right net. Tofauti gani na fashion zingine? Kama kuna fashion week gani? Fashion week hivi hivi. Tofauti gani? Tofauti wake kubwa sana. Hizo nyingine nyingi zinajulikana kama ni fashion show au imeandaliwa kwa ajili ya particular designer, na hii kama nilivyokuwa nasisitiza sana, ni maduka tofauti tofauti. Mengi yanakuwa ni women owned, lakini tuna focus kwenye fashion. Kwa sababu gani? Katika haya maduka wengi wao wanakuwa wanafanya sale, hatujui lini zinafanyika. Kama una network na ile duka directly, huwezi kujua. Kwa hiyo kama tutakuwa tuna hii platform kwamba kila muda fulani tutakuwa tunafanya Dar es Salaam Fashion Festival sehemu fulani, mtu anajiandaa, ana plan kwenye kalenda yake. Kama mimi hivi nakukwambia, unatakiwa unajiandaa, umeweka mambo yako sawa. Tarehe 25 na 26 unakuja pale, lazima unatoka na vitu vyako vizuri. Kwa hiyo inakuwa ni sale bonanza kwa kifupi, kwa mtu ambaye amekaa nje anajua kuna weekend market, vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anajijia ama mnafanyaje? Mtu akitaka kuja kushiriki? Yes, mtu anakaribishwa, mtu yeyote anakaribishwa. Hamna kiingilio, hamna nini? Kiingilio kipo, kuna kiingilio kitakuwepo. Entrance fee ya shilingi 2000. Hapana, yani kushiriki? Hapana, mshiriki anatakiwa awasiliane na sisi katika either duka moja wapo liko Mikocheni inaitwa Blue Cherry Mall, au duka lingine liko Buyuni pale ada estate inaitwa The Shoe Lounge. Unaweza ukaenda pale au ukapiga hotline yetu 0714499944 ukapata fomu yako, au ukaenda kwenye website yetu ukapata fomu ukajaza. Website yenu
at the moment actually unaweza kuquery to Facebook ambayo jina linasomeka Dar es Salaam Fashion Festival au kaenda kwenye WordPress pia pale unaweza ku download form. Shukran. Karibu sana. Asante.